Ujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya ETV na karibu katika habari zetu za leo. Kulingana na ripoti ya mkaguzi wa matumizi ya pesa ya serikali Binansi Gadungu, serikali ya kaunti ya Embu imepoteza zaidi ya milioni 7 kwa kile alichokiita kama dawa zilizoharibika katika hospitali kuu ya Embu. Katika juhudi zetu za kupata uhalisia wa ripoti hiyo, tuliongea na wakuu wa serikali ya kaunti na kukuandalia habari jinsi tulivyoipata. Ni kweli kuna dawa zimeharibika? There are those drugs that expired, but I want to state clearly that those drugs expired way before Our Excellency took over the leadership of this great county. Dawa hizi zilinunuliwa lini? But bottom line is that those most of the drugs that the Auditor General mentioned all are drugs that related to the period 2022 back one, some go back as far as 2012. Therefore, we can say that during the reign of Our Excellency the Governor, we do not have drugs that we have procured that have expired. Na je, zote zilizambaziwa madawa? You are aware that during COVID, the operations at all the facilities was quite low, and then when COVID hit, it also meant that we also had commodities in our stores, and therefore the sheer decline in the operations in the facilities also meant that there was low usage of the drugs that we had in store, and that also contributed to expiration of the drugs that we have in store. Zilizoharibika mwisho wake ni upi? But however, in terms of complying with the law in terms of disposal, in September last year we did start the process of disposing those expired drugs, and I want to confirm that process is ongoing and hopefully could be completed in the next 6 months. When drugs are expired, they are removed from the pharmacy and stored in a store specifically labeled expired drugs awaiting disposal. Zidi kupata haya na mengine zaidi katika YouTube Embu Bold Eye. Facebook utatupata pia kwa Embu Bold Eye. TikTok pia utatupata kwa Embu Bold Eye. Mimi wako Ireri Kadio. Kwaheri.